pamoja. Unashindwa kumsoma Mutale anapenda nini? Ana uwezo gani? Unashindwa kumsoma na mara kadhaa wamekuwa hang out pamoja wakizunguka wapi na wapi. Tunaona mchezaji pale mgeni jana kwenye eneo la ushambuliaji alikuwa ni Suleiman Mwalimu. Ila wote waliobaki walikuwa wanajuana. Tuongee ukweli. Huwezi kushinda mechi wala huwezi kuchukua ubingwa labda wa CAF Champions League na CAF Confederation Cup ukiwa na Joshua Mutale, Elie Mpanzu na Jean Charles Ahoua na wakikupa performance kama ile. Huwezi kuchukua bro. Ukimzungumzia Chama, ukimzungumzia Luis Jose Miquissone, ukizungumzia ile combination ya Simba, ule utatu ulikuwa kule mbele hadi wale washambuliaji wao kina John Raphael Boko, wakina Medi Kagere. Yes. Kaka, unaongelea quality tupu hiyo. Inapotoka na inapokwenda ni salama. Huwezi kumlinganisha Joshua Mutale na Luis Jose Miquissone, ni matusi. Huwezi kumlinganisha Jean Charles Ahoua na Mwamba wa Lusaka Clatous Chota Chama, ni matusi. Simula vizuri. Huwezi kaka. Tuongee ukweli, huwezi. Obviously Simba kuna quality wameikosa kwenye eneo la ushambuliaji na wale wachezaji wameshindwa kuwapa tangu msimu uliopita, wana struggle kama creator wa mwisho ama numbers, yani kutengeneza magoli na kufunga magoli. Bado Joshua Mutale, bado Jean Charles Ahoua of course msimu uliopita, lakini angalia msimu uliopita na Jean Charles Ahoua alikuwa anafunga magoli ya namna gani? Penalty nyingi. Sio mara vizuri. Kwa kuna eneo lazima viongozi wakubali kumuongezea Mwalimu quality kwenye eneo lile. Wamemkosa tu Kibu Denis, unaona anavyo struggle. Angalau hata angekuwepo Kibu Denis, kuna kitu tungekiona. Kuna kitu ambacho kingeonekana tofauti kabisa. Ukirejea mechi ambayo walicheza na Nsingizini Hotspurs ugenini, Kibu Denis alipiga chuma mbili. Of course Kibu Denis amekuwa hana ile performance ya moja kwa moja nzuri hasa kwenye kufunga magoli, lakini akiwepo kwenye eneo la ushambuliaji ni threat kwa wapinzani. Simula vizuri. Kwa binafsi mimi nikiangalia Simba, struggling yao ndani ya pitch inaanzia kwa wachezaji. It's not about coach. Sio eti kwa sababu eti ya kocha, hapana. Kocha amewatengenezea system nzuri ya kiuchezaji. Amewashawatengenezea game plan nzuri wachezaji. Kilichobaki ni kwa wachezaji kukamilisha tu. Huo ndo uhalisia. Wanamkosa X factor moja kwa moja. X factor ndo alikuwa anatakiwa awe Elie Mpanzu, lakini Elie Mpanzu na yeye pia bado ana struggle. Sasa kama X factor Elie Mpanzu ana struggle, vipi hao wengine ambao ni average? Lakini kwa nini kwa upande wa Pantev hamwamini sana Morris Abraham? Naona kila mechi akimuingiza kipindi cha pili anakwenda kuwa hatari zaidi na kutengeneza nafasi nyingi za wazi, lakini hajawahi kuanza naye mara kwa mara. Swali zuri sana na hapa naomba tukubaliane kitu hapa. Sasa hapa ndio tunaweza tukaanza kumuuliza maswali magumu sasa Mwalimu Dimitri Pantev. Simula vizuri. Game plan alikuwa iko sahihi. Mbinu zake mimi nazikubali, yupo sahihi. Simba na create chances za kutosha tu, wala kuna shida yote. Shida kubwa aliyokuwa nayo Mwalimu, kuna baadhi ya wachezaji tayari walishaonyesha performance bora, ikiwemo Morris Abraham. Kwa nini anawabadilisha? Na nafikiri hii ni sehemu ambayo pia inaweza ikaenda kumfukuzisha Mwalimu Dimitri Pantev. Sio kocha mbaya. Mimi nikimwangalia Dimitri Pantev kwenye eneo la kimbinu, namna ambavyo amekuwa akijaribu kuingiza falsafa zake, unaona kabisa ana kitu. Shida kubwa, kwa nini anabadilisha wachezaji wakati kuna baadhi ya wachezaji tayari washaonekana kuwa royal na tayari walishaonekana kuingia moja kwa moja kwenye system yake na kufanya vizuri? Jana kaingia bwana mdogo Morris Abraham dakika kama 10 mpaka 15 akatengeneza chance ambayo Jonathan Soa kama unakumbuka alipiga mpira kama anaandia kadondoka chini. Si mara vizuri. Unaona kama mchezaji mbona ana potential? Unaanzaje na Joshua Mutale unamwacha Morris Abraham benchi? So sometimes makocha na wenyewe huwa wanajitengenezea pressure na wanajitengenezea sababu za kufukuzwa
Na hiyo pia mimi naiona ni moja kati ya pressure na sababu za kufukuzwa kwa Dimitar Pantev. Maraba, umeona? Hiyo ni sababu mojawapo ya Dimitar Pantev kujitengenezea pressure ya kufukuzwa. Unamwachaje Morris Abraham benchi? Sijui umeelewa vizuri? Nakuelewa hapo. Wakati ni moja kati ya wachezaji ambao ni threat, alafu anaanza Joshua Mutale. Joshua Mutale muda mwingi sana jana, kama ulikuwa unaangalia Simba waki break through mashambulizi. Ye kirahisi kabisa wale wapinzani wanaenda kuintercept. Na anapoteza mipira kirahisi. Haiwezi kuwa sawa sawa. Kwa Simba ulivyoiona sasa, kifanyike nini? Kundi kama limekuwa linawaelemea hivi. Wako nafasi ya mwisho,